we beseech all the Gen Z, we beseech all the millennials, all the youthful population to support Charlene Ruto as our person, whereby we intend her to push us for the negotiations. My name is Oponya Akolo Eugene. I'm the chairperson of Wazalendo Movement Africa. And as you can see, we've gathered here as the members of Wazalendo Movement Africa to accelerate and to put a stress on the topics that have been going online, whereby Charlene Ruto has been a topic of discussion. People have been so against the president's daughter to do the Lord's work she's been doing for the young people of this country. We beseech all the Gen Z, we beseech all the millennials, all the youthful population to support Charlene Ruto as our person, whereby we intend her to push us for the negotiations. And if, as the president's daughter, she's willing to help us push ourselves, our agenda, the young people, to the next level, it is now us as fellow Kenyans of the youthful population to support her and appreciate her to help us have access to the president, since she's the daughter. And that is not the main reason as to why we are supporting her. We've seen the beekeeping she's been doing. We've seen the climate advocacy and action she's been doing in schools. She's been doing in counties. So we urge all the Gen Z and the millennials to support her in these initiatives. We urge her because farming is the core value, or rather the core backbone of this country when it comes to food generation. So let us engage in farming, as she has always said, for the 30 things. She uses an organization, a foundation called Smarchers Foundation, whereby they put a lot of work into the young people's developmental agenda. So I urge all the young people to support, tuweze kusupport Charlene, tuweze kukaa na yeye, tuweze kumchukulia kama mwenzetu, kwa sababu yeye ni kijana kama sisi. As much as ni mtoto wa president, haimaanishi haifai ajiunge na sisi kama vijana wengine wa Kenya. Akiona kuna tabu, ndo maana ako na what we call 30 things zenye anazipasu kuweza kusaidia vijana. Na jambo lingine, nikimalizana na mambo ya Charlene Ruto, ni tunasema kama viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi, huu ni wakati tunataka kuona viongozi mpya kutoka mkoa wa Magharibi. Hatuwezi kuwa tunasikiza Musalia Mudavadi hizi miaka zote, tunasikiza kina Tuli hizi miaka zote, tunasikiza kina Oparanya hizi miaka zote, tunasikiza hao watu wote kina Wetangula, alafu mwishowe hao wenyewe hao watasimami urais, wanatupiga mnada kwa watu wengine. Hawajisimamii kama community kusema sisi kama Waluya tutafika kwa debe na tutaona lile ambalo litafanyika. Wanasema tuungane, tukishaungana wanachukua the segment yenye wamechukua the portion, unapata wameuzia mtu fulani ambao wameona watupeleke. Ndipo tunasema sisi kama vijana kutoka mkoa wa Magharibi tumekataa, hatutaki kuongozwa tena na viongozi ambao hawana agenda ya vijana. Ukiangalia kama sasa waziri mkuu ambaye ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi amebaki katika after the dissolution of the cabinet just because to bring more of what we call the regional balance. But if there was a lot of merit into it, he should have gone home as other CSs, because as the young generation, we expect changes in this government. And we applaud the president for doing what he has been doing for the young population of this country. We applaud the president for the subsidy fertilizer he has been giving out to the farmers in this country. We applaud him for the housing initiative he has brought out. But as much as he has also stipulated clearly that Kazi Mtaani is coming back, as much as Kazi Mtaani is coming back, there are those who have graduated that wants to do some decent, what we call decent jobs. Kazi Mtaani haiwezi kuwa ile ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, vijana kufagia na kufungua maji chafu na kufagia mtaani. Tukue tuweze kusimamia vijana wetu waweze kupata kazi zenye ambazo au wenyewe wanaona ni kazi ambazo walisomea. Hiyo ndio inchi itaweza kugenerate uchumi. Na nikimalizia kwa sana ni kwamba sisi tuna complain hakuna kazi Kenya. Lakini ukiangalia ikifika saa moja, ikifika saa mbili, watu wanatoka wanataka kwenda kulala. Mbona tufunge koti usiku? Mbona tufunge mabanks? Mbona tufunge hizi vitu zote? Kwa sababu tunaona ya kwamba tunataka tuende tulale. Instead ya hiyo kusema kuna backlog ya makesi katika kotini, situweze kuandika watu wengine wafanye kazi usiku, kesi zingine zifanywe mchana, zingine zifanywe usiku. Tukishafanya hivyo tutapunguza hiyo backlog na watu wengine watakuwa wamepata kazi. Ila tusilalamike hakuna kazi, na sisi wenyewe hatuwezi zile mechanisms za kufanya. The only thing unapata vijana wako nje usiku ni wakati wa anasa na wakati wa kusema wanapiga sherehe. Lakini tungekuwa tuko nje kufanya katika mambo ya kuleza kusaidia inji yetu, ingekuwa kwa uzuri. So naomba vijana wote, as much as mnataka kutusisha nini vile anavaa, as much as mnataka kumuongelea vibaya wapi,
tuangalie mbele, tuangalie anaweza tusaidia aje yeye kama mtoto wa rais. Wacha nimkaribishe mwenzangu aseme kitu hapa. Okay, so kwa majina mimi naitwa Raymond, one of Mzalendo Movement. Na kitu yenye naweza waambia ni sisi kama wazalendo na aju watu wote wakiwa Gen Z, kila mtu tu, let's support this girl juu tukimsupport hivyo tuta expect more to come, yeah? Tusimchukulie vibaya ati nini ama nini. Let's support this girl na ataleta tu manufaa mingi. Yeah. Bwana, shukrani sana kwa muda wenu. Asante.